Hii tarehe ya uchaguzi tunajua ni tarehe 8 mwezi wa 8 2022. Tusijipange. Si tunasemanga safari ya kesho unajipanga leo. Na sasa hivyo ndio tunafanya, na ndio safari hata ya kwenda binguni tunajipanga kwa kuabudu na kufanya yale ambayo Mungu ametuambia. Unajua wale watu wengine wanafikiria ile mawe iko pale juu ya mlima ndio mambo yote. Ile mawe iko huku chini ikiondolewa mlima ina sambaratika. These are the people who drive the economy of this republic. Na kama hatutawaangalia hii maneno ya kusema Kenya Kenya tutamaliza, juu tutaishi kila saa tunaongea madeni, tunaongea mashida, tunakuja kuomba sababu ya njaa, hawa watu wanataka kushiba. Askofu, naomba hata saa hii uendelee kutuombea, ombea hii hustler nation yote, ndio tukipanga hii maneno ya kupanga the government, tutakuwa tupepanga mpaka kanisa hapo ndani, tunaendelea kuheshimu kanisa, hakuna kurushiwa tear gas katika kanisa.